Sasa do, tunaulizana nini na wewe? Mimi ndio nimekuja na link, naona jifanye unamtamba. Si mimi nilikuintroduce kwa links. Utangulia sio kufika. Nimbele na nini? Sumtulie. In fact, sonanga mawae brother angu. Kuzaliwa tu siku maisha wae brother angu. Confused generation. Yes! Kweli, ya mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Hey! Come on bro. Ya kugonga wae ni kwa luma. Nani amesema ataunga mwingine? Hey! Nani amesema ataunga mwingine? Sitaki hizi drama zenu, mnasikia? Sitaki hizi drama zenu. Ule ndo alikuwa anaongea. What is your story? Kwa nini mnapigana? Mimi nataka links. Na nataka links. Ati? Nimesema. Mimi nataka links. Nola namtaka pia. Namtaka. Avai kutakana. Mimi ni watoto wadogo. Baba, namtaka tufanye hesabu. Mbona wewe kuhusu hesabu? Haya, sasa fanye ni aje? Fanye ni hesabu. Karibu baba afikiria kama tunafikiria kama watu wazima. Tufanyeni hesabu sisi wote ama niende huko. Mimi hata sitaki hizo hesabu zenu. Bora nitakia nini? Huu juu jokes. Support this kid. Channel yake ya YouTube ni Junior Comedian. Junior Comedian. Hey guys, and make sure umesubscribe na umebonyeza kengele, itakuwa fresh sana. This is Mike wako. Let's support this young talent. Shukran.